Niwaambie nyinyi mtusicheze. Watu wa Oshinigishu mtusicheze na Kenya. Na kile nawaomba ni kwamba mandoandoa yale mlio nayo hapa muweze kuondoa. Muweze kufanya nini? Hatuwezi kuwa tunasimama na William tukiwa kule Mount Kenya na Meru alafu mko na wengine hapa hawasikii, hawaungani na yeye. Muko tayari kutuondolea hao? Muko tayari? Na ya mwisho ujumbe wangu